Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. Bwana mambo vipi? Mimi naitwa JeffBrown boy kutoka Kasai Tech, Tech for Life. Bwana leo nimekuletea kitu bomba sana, kitu kizuri kulikweli. Ikiwa upo nyumbani umetulia na familia yako, ikiwa umepumzika kwenye mihangaiko yako, Bwana sasa nimekuletea kitu safi kulikweli ambacho kinaweza kikakufanya siku ya leo ukajisikia kuwa bomba zaidi ama vipi? Bwana cha kufanya basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike, alafu na comment na mambo na kuwa bomba zaidi. Hii ni Kasai Tech, Tech for Life. Bwana leo mfahamu muigizaji mmoja kutoka huko Uingereza anayejulikana kwa jina la Brian Deacon, muigizaji wa filamu, aliigiza filamu ya Yesu iliyojulikana kwa jina la The Jesus. Hii movie bwana ilitikisa sana na bado inaendelea kubamba sana mtandaoni. Watu wanaendelea kuifuatilia sana na viewers wengi kulikweli na inafanya vizuri sana hasa katika mtandao wa YouTube. Muigizaji wa filamu Brian Deacon ambaye ndiye aliigiza filamu ya Yesu The Jesus alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa pili 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, baba yake akiwa ni fundi mekanika na mama yake akiwa ni nesi. Ama vipi? Brian alipita kwenye mchujo mkali wa uigizaji. Bwana Brian Deacon alifanikiwa kupita kwenye mchujo wa zaidi ya waigizaji 1000 waliokuwa wanagombea kuigiza sura ya Yesu Kristo ama vipi? Na yeye ndo alikuwa Mwingereza pekee katika wale wagombea, maana wagombea wote wale walikuwa ni Waisraeli na yeye ndo alikuwa Mwingereza pekee yake. Uone jamaa alikuwa ni jasiri kiasi gani ama vipi? Brian anasema wiki tatu kabla hawajaanza kurekodi filamu hiyo alisoma kitabu cha Luka mtakatifu zaidi ya mara 20 kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka katika kitabu hicho. Walitumia miezi 7 kuigiza filamu hiyo hadi kukamilika. Maana ilikuwa ni ngumu kulikweli kukamilika kwa siku chache. Kwa hiyo walitumia miezi 7 hadi kukamilisha hiyo movie au hiyo filamu ya The Jesus. Huyo anamuita Brian Deacon kutoka huko nchini Uingereza au vipi? Kwa sasa bwana Brian Deacon ana wanawake wawili ambao tayari amekwishazaa nao watoto, lakini pia Brian Deacon bwana bado anaendelea na maisha yake ya uigizaji. Na mwaka 2013 Brian Deacon amecheza movie iitwayo Mistaken ama vipi? Hivyo Brian Deacon mpaka sasa anasema kwamba yeye sio Yesu. Jamani msimnukuu vibaya, anasema yeye sio Yesu, yeye ni muigizaji tu aliyeigiza sura ya Yesu ama vipi? Kwa hiyo anasema kwamba endeleeni tu kumwamini Mwenyezi Mungu, mumwamini Yesu, yeye alikuwa ni muigizaji tu au vipi? Okay bwana, shout out sana kwa waliokuwa akinisikiliza. Usikose kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube. Tunajulikana kwa Kasai Tech, Tech for Life. Usisahau kushare, kulike, kucomment na subscribe na mambo yanakuwa bomba zaidi. Karibu tena na bye bye. Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life.